Yes, shalom, shalom, watu wa Mungu. Siku njema tunawashukuru na Kristo anatukuzwa sana katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Niko hapa kukaribisha na kukaribisha sana katika ibada zetu na katika kanisa letu la mahali. Sisi ni kanisa la mahali, local church, na tunatambulika katika jina ama tunajiita kwamba God's Glory Believers Community Church. Tunapatikana hapa kama Gware, mahali ambapo panaitwa Matiapa kwa mti kubwa mbele yake kidogo. Ingia katika hiyo njia mti kubwa, on your left, on your right, wakati unateremka utakutana nasi. Na tunawakaribisha wote, watu wa Kangemi, watu wa Udhiru, kama kwale na vitongoji vyake vyote, kule satellite, uko maeneo ambayo unaweza kutufikia, tunakukaribisha. Karibu tutembelee siku moja, tuimisane, tuchengane. Haleluya. So tuko hapa Kavangwani na tunamhubiri Kristo, tunamweka wasi kabisa, na tunachengwa na tunachenga na wengine. Na tuko na mitandao pia, huwa tunaweka mafundisho yetu, ili kwamba wewe ambao ungependa kutufuatilia ama unatufuatilia usiti kuelimika zaidi na kuwa katika neno la Bwana. Kwenye mtandao wa YouTube tunapatikana kwa jina ambalo linaitwa God's Glory Believers Community Church. Awali pale tulikuwa tunajiita Sabbatical Twin Mkosero, lakini tukapatilisha tukaweka God's Glory Believers Community Church. Hilo ndilo jina la kanisa letu la mahali. Tunajitambulisha hivyo ama tunajulikana hivyo. So niombi langu kwamba unapoenda kwenye YouTube kututazama pale, hapo chini utaona kumeandikwa kwa alama nyekundu kwamba subscribe. So ni miso langu kwamba ufinye pale, chofya pale usubscribe, ili kwamba tunapoweka fundisho mpya uwe mtu wa kwanza kulipokea. Na niombi langu pia kwamba Yesu amesema kwamba nendeni kote ulimwenguni ukaweza kuhubiri ama kuwafanya mataifa wote, mataifa yote wawe wanafunzi wangu. Manake tunafundisha kile ambacho Kristo ametuakisa. So niombi langu kwamba shirikisha mwingine. Unaweza ukashare link na rafiki na ndugu na watu ambao wako karibu na wewe, watu ambao wako mbali na wewe na wako kwenye mitandao, unaweza ukashare nao link kwamba umekutana na fundisho nzuri, na bila ambavyo unaelimika, bila ambavyo unafurahia, na yeye pia aweze kuelimika na kufurahia kila ambacho na wewe pia kuna kifurahikia. Haleluya. So niombi langu kwamba usitazame na ukae na fundisho. Wewe tazama fundisho, sikiliza, tengeneza notes, na wewe ukapata kushare na wengine. So make sure kwamba una subscribe, maana tunahitaji watu wa subscribe tufike watu 1000, ili kwamba iwe rahisi kwetu kufanya tukiingia ni YouTube, tukiingia on YouTube tuwe live. So wanatutai tuwe na watu 1000 ambao wamesubscribe, ili kwamba tuwe tukienda YouTube live. So niombi langu kwamba imisa mwingine ambaye pia ungetaka kwamba awe anapokea ile mafundisho, kwamba a make sure kwamba ana subscribe. So walioko hapa na walioko wale ambao wanatusikiliza, tuko pamoja. Niombi langu kwamba share na wengine mafundisho haya, na utabarikiwa sana, utasiti kumuona Mungu. So tuna pia group la WhatsApp ambalo tunajiita wana wa neema, Stands of Grace and Truth. So ni group ambalo pia linatuchenga, tunajifunza vyema. Tunakukaribisha katika hilo group, na unaweza katuma namba yako. Unaweza katuma namba yako ama nitapeana mwisho namba yangu, na nitapeana namba za wachungaji ama watumishi ambao tuko nao, tunafanya nao habari hizi za injili, ili kwamba kama unataka kuingia kwenye group, tutakuunga kwenye group. Tutatuma na uweze kurequest kwamba tukuweke kwenye group, na lengo iwe ni kujifunza
kumjua Yesu zaidi, maana maandiko yanatuhimiza kwamba tukue katika neema ya kumjua Bwana ambaye ni mwokozi wetu. Ukienda kwenye mtandao wa YouTube pia tuko na mtandao wa Facebook. Mtandao wa Facebook pia tuko pale, na tuna group letu pale linaitwa God's Glory Believers Community Church. Ukienda ukasearch kwenye Facebook God's Glory Believers Community Church utatuona, na ujiunge na hilo group ili kwamba ukajifunze pia kupitia mtandao wa Facebook. So tuna kwenye kanisa tuna magroup. Kuna group la wana wa neema ambao ni Sons of Grace, ni Sons of Grace and Truth, na pia kuna group la kanisa la mahali hapa kanisa. So kuna magroup mawili. So tungependa kwamba uwe part ya haya magroup ili kwamba uelemike both sides, uweza kupokea mafundisho ya kufikia popote ulipo. So tunakaribisha popote ulipo, pika simu, ongea nasi, uliza maswali, tuko tayari kujibu maswali ili kwamba to make sure kwamba umeelimika vilivyo. Na namba zangu utachukua ili kwamba uwasiliane nami, tutasaidiana zaidi. Namba ya kwanza ni utapeana tu namba moja 0726967174. Narudia 0726967174. Hiyo ni yangu. Alafu kuna namba ya mtumishi Joshua ambaye pia tunafanya naye hii kazi ya Mungu. Naweza kupika hiyo pia akakuelekeza. 0736011531 and 4. Narudia 0736015314. Kuna namba ya mtumishi Matthew pia unaweza kuwasiliana naye. Maana unaweza kupika moja ikakosa kuingia na ukapika nyingine kaingia. So kuna namba ya mtumishi Matthew, wasiliana naye pia atakuelekeza na atakujenga. Namba yake ya simu ni 0112517490. Narudia 0112517490. So fanya hivyo wakati uwezavyo, na Yesu ni mwema katika maisha yako. So asanteni kwa ajili ya tangazo hili, na ninaamini kwamba utachukua hatua na tutaona simu kwa wingi, tutaona watu wakisubscribe, tutaona watu wakishare mafundisho haya kila mahali. Na popote unaposikia, make sure kwamba una kitabu na kalamu, uwe unatengeneza notebook yako nzuri, tengeneza mafundisho yako, tengeneza notes zako ili kwamba ukaweza kuwa mwepesi wa kushare na wengine. Unawezekana unashiriki mahali ambapo hujawahi kutana mafundisho kama haya. Ni ombi letu kwamba share na mchungaji wako kwanza, usishare na watu wengine kanisani kabla hujashare na mchungaji. Enda kwa mchungaji, share na yeye, shirikishe, mwinvite, mwambie kuna nimekutana fundisho nzuri, na ni watu wazuri, ni watu wa Mungu, na ajifunze pia. Naweza akatufuatilia, naweza akapiga hizo namba tukawasiliana zaidi na tukachengana, na tukajuana zaidi ili kwamba tuchenge mwili wa Kristo. So Kristo amekubariki sana. Unapositi kuwa na siku njema, unapositi kuona utukufu wake katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Amen.